Munataka tala unachagua rais, alafu unamwambia hakuna kazi anahitajika kufanya. Akuja waangalie. Mutakula nini? Anaenda nje. Saa hii hatuna stima kwa sehemu nyingi sana kwa constituency hii. Munahitaji stima? Munahitaji stima? Sasa stima itatoka wapi jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tuunge serikali mkono. Na leo tuko na majority leader hapa ambaye ametuongoza tukiwa bunge, yeye ndio captain yetu kwa niaba ya rais. Nawaambia ukweli, mwangushe Ruto, nyinyi wakale yote mnajua hakuna tena kiti. Mutakubali anguke? Sasa tunahitaji aendelee aweze kutusaidia ili kesho mtoto ya mtu fulani pia kutoka mahali ingine akuwe rais, si ndio?